Naitwa Henrick dawa. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipambana kuhakikisha kwamba basi nakuwa graphic design kwa kuweza kutumia software mbalimbali. Awali nilikuwa nikitumia software ya GIMP kwa sababu nilikuwa na changamoto ya kuweza kufahamu kuhusiana na Adobe Photoshop, lakini baadaye katika pita kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na posts za bwana Joel Media pamoja na Rich Star kwenye YouTube channel. Nikaanza kuwafuatilia baadaye niliamua kumtafuta bwana Joel Media, nikawasiliana naye contact tukao tufahamiane in search. Basi nikamweleza bwana, mimi naitwa fulani, nahitaji kuweza kujifunza kuhusiana na masuala ya graphic design. Alinipokea vizuri, na baada ya hapo nikanunua course kama 2. Nikanunua kuhusiana na Photoshop, lakini pia nikanunua course nyingine ya Adobe Illustrator ili niweze kujifunza kufanya design mbalimbali, na of course zimeweza kunisaidia mpaka sasa. Naweza nikasema mambo si mabaya. Sasa nikakosa shilingi 10,000, 20,000 ngapi kuhusiana na swala zima la kufanya design ya poster mbalimbali, lakini pia kufanya design ya logo. Pia nimefanya nyingi tu za watu mbalimbali, lakini poster nimefanya nyingi tu, label pia nimefanya nyingi. Kwa sasa naweza nikasema nimekuwa na ujuzi mkubwa sana kupitia na masuala ya graphic design, na vitu vingine najiongeza pia kupitia masuala mazima, kupitia kutazama video mbalimbali mtandaoni mara baada ya kuweza kuona nimeshapata idea kutoka kwa J Media. Kwa hiyo naweza nikasema ni kijana mzuri, hajawahi kunitapeli toka naanza. Kuna watu wengine nimetapeliwa huko, lakini J Media naweza nikasema good boy, hajaweza kunifanyia maujanja toka naanza kuwasiliana naye mpaka sasa. Naweza nikarecommend kwamba unaweza kujifunza pia kutoka kwake.